Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu tena kwenye channel yako, channel yako ya Sinovations. Ni channel ambayo inakupa uhondo na story ambazo zina trend kwenye kwenye media yetu tofauti tofauti hapa nchini, kila pembe ya nchi na nje ya nchi. Na leo hii na story kadhaa ambazo nataka tupige gumzo kuzihusu baada ya story za Mohammed Ali kuzua utata na gumzo mitandaoni baada ya Mohammed Ali Jicho pevu, mbunge wa Nyali, kusema ama kuandika katika mtandao wake wa Twitter kwamba maisha yake yamo hatarini. Hili limetokea baada ya ofisi yake kuvunjwa. Kwanza subscribe, alafu share information, ama ushare link kwa marafiki na majamaa. Naam, Mohammed Ali, mbunge wa Nyali, ametangaza maisha yake kuwa hatarini. Hii ni baada ya kutweet katika Twitter account yake akisema kwamba, na nitamnukuu: yet again for the fifth time there has been an attack on my office, a clear indication that the person stroke the people behind these attempts on my life are relentless. They are relentless to take me down. What they forget is no human being can take the life of another except by the will of God. So yeye, huu ni ujumbe ambao Mohammed Ali ametuma katika mtandao wake wa mitandao yake ya jamii, hasa katika Twitter account yake, akitangaza kwamba maisha yake yamo hatarini, na akapost picha ambazo naziona hapa mbele ambazo ukiangalia kwa muonekano wa karibu, hii ni risasi ambayo imepiga dirisha ama kioo. Pamoja unaona askari wamo pale ndani kufanya uchunguzi wake. Hii ni mara ya tano katika hii ofisi katika mtaa wa Nyali kuvamiwa, akitafutwa mbunge huyu ambaye alikuwa ni mtangazaji, ambaye alikuwa na kipindi maarufu zaidi kilikuwa kinajulikana kama Jicho Pevu, la kuchokonoa na kuwaweka wazi matapeli na wezi na wahalifu, wale ambao walikuwa naiba ama ambao walikuwa wanafanya uhalifu ama kula pesa ya mayatima ama ya serikali, pesa ya umma. Jicho Pevu kipindi chake hicho maarufu katika kituo kimoja cha televisheni hapa nchini, lakini akaibukia kuingia katika siasa na akawa mbunge wa Nyali katika mwaka wa 2017, na akachaguliwa mara ya pili kwa tiketi. Mara ya kwanza alichaguliwa kwa independent ticket, na sasa hivi mwaka 2022 amechaguliwa kwa chama cha UDA, chama tawala nchini, ambacho ni cha Rais William Samoei Ruto. Usikose kusubscribe to Sinovations channel. Hii ni channel ambayo inakupa story zote ambazo zinatrend kwenye mtandao, kwenye mitaa, kwenye miji na vijijini. My name is Yasin, Innovations. Until next time, I'm out.